Habari, karibu jikoni kwa mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike egg chop za nyama. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho uone pia jinsi nilivyotengeneza chenga za mkate ama bread crumb ambazo nimetumia kukotia egg chop hizi. Karibu sana. Basi kwa mahitaji hapo nina mayai, nitatumia mayai 6, mengine nitakotia na nyama ambayo nitaisaga vizuri. Jinsi ya kusaga nyama tunajua kupitia video za sambusa za nyama na video nyingine. Kwa hiyo hapo nina nyama ya kusaga, gilani ya unga, tangawizi, kitunguu saumu, garam masala, chumvi, mayai ambayo nimeshayachemsha pamoja na limao. Na hivyo basi nimeenda kuandaa nyama yangu vizuri, na jinsi ya kuandaa nyama pia kaangalia video yangu ya sambusa ya nyama au cutlets za nyama utaona. Na pia kwa vile nataka kukot hizi egg chop kwa kutumia chenga za mkate, basi hapo nina slice 4 za mkate ambazo natumia kutengeneza hiyo breadcrumb ama chenga za mkate. Kwa hiyo hapa napasha slice kwenye moto wa kawaida mdogo mdogo kwenye hii pan mpaka zinabadilika rangi na kuwa kama brown flani kama hivyo. Lengo hapa ni kuzikausha, zikauke vizuri ili zikasagike vizuri. Kwa hiyo hapo nimetengeneza au nimepasha hizo slices zote 4 kwa njia hiyo. Zipo tayari kama hivyo unavyoona na ni kavu kweli kweli naona. Kwa hiyo sasa hivi nitazikatakata vipande vidogo vidogo kwa lengo la kwenda kuzisaga. Kwa hiyo naenda kusaga sasa hivi, natumia aka blender ka vitu vikavu. Unaweza ukatumia food processor au namna yoyote ambayo unasagiaga vitu. Kwa hiyo mimi hapo nasaga mikate yangu ile slice ndogo ndogo ili zisagike kama hivyo. Na mpaka hapo chenga za mkate zipo tayari. Na unaweza kustumia kwa matumizi mbalimbali, kama mimi leo ni kwa ajili ya kukotia hizi egg chop kuweka ngozi ya nje. Naona, na kama hautaki ziwe laini sana usisage sana. Basi mimi hapo chenga za mkate zipo tayari kama hivyo. Basi kama ni mgeni hapa, ni kukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video mbalimbali za mapishi hapa hapa jikoni kwa mama Swaumu. Haya, kwa hiyo chenga za mkate zimetukamilishia mahitaji yetu yote kwa leo. Kwa hiyo kuna nyama hapo ambayo tumeisaga na nimeipika vizuri kwa kutumia vile viungo ambavyo nimekuonyesha, na chenga za mkate ambazo ndo tumeziandaa hapo pamoja. Mayai 6 niliyachemsha vizuri na kuyatoa maganda. Pia nitatumia slices za mkate ambazo nimeloweka kwa ajili ya kutengenezea egg chop hizi. Kwa hiyo hizi chenga za mkate ambazo nimeziloweka hapo na ziandaa na zitoa maji kwa sababu nimeloweka na maji. Nastoa maji afu natia kwenye nyama hiyo ya kusaga. Na hapa unaweza kutumia hizi chenga za mkate ambazo tumezitengeneza. Unaweza kutumia kuziweka humu, lakini mimi leo nimezitengeneza kwa ajili ya kukotia tu. Ndio maana humu kwenye nyama natumia hizi slices za mkate ambazo nimeziloweka. Unaweza kutumia unga ngano. Unaweza pia kutumia viazi vichache, labda viazi viwili, viazi mbatata. Lakini mimi leo natumia hizi slices za mkate ambazo nimeziloweka. Kwa hiyo ninachanganya hapo na sichanganya mpaka zishikane pamoja na nyama, yani ukifunyata hivi tonge linatokea. Hiyo itatulaisishia kwenye, unaona, kwenye kuzishepu cutlets zetu. Na basi hapo nipo tayari, naanza sasa kutengeneza. Nachukua nyama hiyo ya kusaga naweka hapo kwenye kiganja cha mkono, natengeneza hiyo bate kwa lengo la yai lije kukaa hapo juu. Tengeneza vizuri. Ukishapata upana unaoutaka, basi naweka hapo yai katikati, kisha nafunyata kama hivyo kulifumba yai vizuri. Na hapa inabidi uwe makini yai lifumbike vizuri, la sivyo zinaenda kufumuka kwenye mafuta, zinaharibu. Kwa hiyo hapo mimi najitahidi kufumba vizuri yai liwe ndani ya nyama kama hivi unavyoona hapo. Tengeneza vizuri kabisa. Ule mkate nilioloweka ndio unasaidia nyama hizi kushikana kama hivi. Hapo egg chop ya kwanza ipo tayari, nitaonyesha na hii ya pili na ya mwisho. Nafunyata sasa hii nyama ya kusaga. Hapa nyama ina ladha na viungo vyote vile ambavyo tumeweka, ehe, ambavyo nilikuonyesha pale. Basi hapo nipo tayari, naweka yai alafu nafumba namna hiyo. Nafunyata vizuri
Na nilifanya hivyo kwa egg chop zote sita, na nilizibaki nyama kidogo nikatengeneza kababu hizo mbili pembeni. Na sasa hivi sasa nina koti kwa kutumia yai. Yai bichi sasa nakotia nje. Hapo nimeandaa yai, nimelipiga vizuri. Unaweza kuweka pilipili mtama, chumvi kidogo, lakini mimi sikuweka. Kwa sababu mkate wangu ulikuwa una chumvi chumvi. Haya. Kwa hiyo hapo naweka kwenye yai kama hivyo, alafu nakoti kwenye chenga za mkate. Nakoti kama hivyo naweka. Basi hapo nipo tayari kuchoma sasa. Naweka pembeni, nipo tayari kuchoma. Lakini na hii ya pili pia naikoti na kuonyesha kukoti ya pili. Hapo naweka kwenye yai. Kwenye mayai humu, ute wa mayai huo. Naweka, alafu naweka kwenye chenga za mkate ambazo tulizitengeneza na kuziandaa kwa lengo la kukoti ngozi ya nje, na inasaidia sana, hazitafumuka na zitakuwa ziko vizuri. Basi nilifanya hivyo kwa cutlets zote, na mafuta yangu yapo jikoni yamepata moto vizuri, na sasa naanza kuchoma kama hivyo. Basi hazijafumuka, hazijatoboka, yani zilikuwa zipo vizuri tu hapa jikoni. Mimi nimezitia zote sita kwa sababu sufuria yangu ni kubwa hiyo, na nikatia na vile vikababu vidogo vidogo vya nyama nikaweka hapo. Na mafuta yanatakiwa yawe makali kwa sababu nyama imeiva, mayai tulishachemsha yameiva, so ni kutia tunakotoa, haukai muda mrefu. Kama hapo mimi sasa hivi naanza kugeuza, nimetia ni kama dakika moja tu hivi naanza kugeuza egg chop zangu, nageuza kama hivyo, na unaona zinapata rangi nzuri ya gold kwa sababu ya chenga za mkate ama bread crumb. Hapo basi nimezigeuza kama hivi. Nasubiri na upande wa pili na wenyewe uive upate rangi, alafu naziokoa. Basi kama hivyo egg chop zangu zipo tayari. Zinapendeza. Ni nzuri sana. Zinaonekana vizuri kama hivyo, na zilikuwa zipo kama hivi. Na kukumbusha usiache kusubscribe, na pia kama umependa hapa like, comment, pia unaweza ukashare na wengine. Na unaona chenga za mkate kazi yake ilivyofanya, zipo vizuri, zipo crunch na hazijavurugika, hazijatoboka, zipo vizuri kwa kweli. Na hapa sasa tukate tuone zilivyo ndani, na kisha tuonje. Na ndani zipo kama hivi, kila kitu kimeiva, nyama imeiva, mayai imeiva, na zikuwa tamu sana. I hope umependa. Kama umependa, usisahau kulike, comment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.